I became a pastor in 1983. And 15 years after I became a pastor, in 1998, an evangelist laid hand on me. Mwinjilisti akaweka mikono kwake. And I never expected that to happen. Na yeye hakuwa anatarajia hayo kutendeka. I felt power like electricity enter me. Alisikia ni kama nguvu kama zile za umeme zikiingia ndani yake. And I was filled with the love of God. Na akajazwa na upendo wa Mungu. I didn't know that I can experience God's love so powerfully. Yeye hakutarajia kwamba anaweza shuhudia upendo wa Mungu kwa nguvu. I fell down under the power of God. Alikuwa chini ya nguvu za Mungu. My whole body felt very soft. Mwili wake wote ukakuwa mnyoofu. And I felt the love of God fill me so strong. Na akasikia kwamba upendo wa Mungu umekuwa mwingi wa nguvu kwake. And I cried for a long time. Na alilia kwa muda. I said in my heart. Akasema ndani ya moyo wake. Lord, I didn't know I can experience you like that. Mungu nataka unisaidie kwamba nikashiriki upendo wako. I didn't know I can have that close relationship with you. Hakuwajua kwamba anaweza kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu. That I can feel your love like that. Na pia wewe unaweza sikia ule unaweza kuwa na upendo wa Mungu kama huo. When I was lying on the ground, alipokuwa amelala chini, I felt great peace. Alisikia kwamba kuna amani. I felt the feeling of like being in heaven. Akajisikia ni kana kwamba ako kule mbinguni. And I even smell a very pleasant smell. Na pia alikuwa anasikia harufu ya manukato mazuri. I believe it's a smell from heaven. Akaamini kwamba ni manukato ya kutoka mbinguni. I later enjoying God. Na akaanza kumshuhudia na kumsherekea Mungu. When I went home that night, I spent a long time praying, even though it was very late. Na alipoenda nyumbani, alikuwa ameomba, ilikuwa saa imechelewa zaidi. And after that, every day I spent a long time praying. Na sasa baada ya hapo, alichukua muda wake mwingi katika maombi. And one day I cried to Jesus. Na siku moja akamlilia Kristo. I said, Jesus! Akasema Yesu! Immediately power went through me. Wakati nguvu nahitaji nguvu ziniingie ndani yangu. And I said, wow, this is really great. Na akasema kwamba kweli hili ni kubwa. I can feel the power of God right away. Naweza hisi nguvu za Mungu sasa. And I cry again. Na tena akalia. Jesus, Yesu. And I felt the power again. Na tena akasikia zile nguvu za Mungu. I said, this is really great. Akasema kweli hii ni kubwa. I can feel the power of God every time I pray. Naweza sikia nguvu za Mungu wakati wote ninapoomba. And later experience the joy of the Lord. Na pia kusikia ile furaha ya Mungu. And when I prayed there was joy inside me. Alipokuwa akiomba alisikia kwamba kuna furaha ndani mwake. On a night when I experienced the joy of the Lord in the meeting. On a night when I experienced the joy of the Lord in a meeting, wa usiku ule aliposikia upendo wa Mungu katika mkutano, I want to keep that joy. Anataka kuweka ile furaha. So when I went home in the public transportation, na sasa alipokuwa akienda kule nyumbani akitumia zile magari za umma, I could not laugh out loudly. Hakuweza kucheka kwa sauti. And I kept, you know, loving God from my heart. Na akaendelea kumpenda Mungu kutoka kwenye kilindi cha moyo wake. And I continue to experience the joy in me. Na akaendelea kusikia zile nguvu ya Mungu ndani mwake. So I went like this. I couldn't laugh out loudly. I was thinking of Jesus and then I felt the joy keep flowing. Alisikia ni kana kwamba amekaa kwa Yesu Kristo akasikia furaha ya Mungu ikibubujika ndani ya moyo wake. And after today, na baada ya leo, every time I think of Jesus, wakati wote unapofikiria kuhusu Kristo, even in the middle of the night, hata katikati ya usiku, when I think of Jesus, napofikiria kuhusu Yesu, every time I will experience the joy of the Lord. Kila wakati huwa anahisi ile furaha ya Mungu. Every time I cry, Jesus Lord, hallelujah. Kila wakati huwa anashangilia Yesu Kristo, hallelujah. And the joy will keep coming up. Na anayenusikia anaendelea kusikia ile furaha ya Mungu. And I also feel love all around me.
na anaendelea kusikia upendo wa Mungu ukiwa kwa. God is very real. Mungu ni Mungu wa ukweli kabisa. And a few days after that experience, na baada ya siku chache baada huo msisimko, I laid hands on some of my church members. Na sasa akawekelea mikono kwa wale washirika wa kanisa yake. And they said they experienced power. Na wakaanza kupokea zile nguvu. Or repentance. Wakaanza kutubu. Or touched by the love of God. Wakakuwa wanaguzwa na upendo wa Mungu. And some two persons cried for 1 hour. Na sasa maswali mawili yalikuwa yanaendelea kwa muda wa lisali moja. That never happened to me before. Mambo ambayo haijawahi tendeka kwake. So I realized we can carry the power of God like that. Na sasa akagundua kwamba anaweza unaweza ukabeba zile nguvu za Mungu baadaye. And you can carry the power of God like that too. Na pia wewe waweza kubeba zile nguvu za Mungu. Do you want to go to heaven one day? Do you want to go to heaven one day? Je, unataka kwenda mbinguni siku moja? And then Jesus said, all this group of people have been brought to Jesus by you. Na sasa Yesu akasema kwamba huu umati wote umeletwa kwa Yesu Kristo na wewe Mungu. All the spiritual life of all these people have been revived by you. Maisha ya kiroho ya watu hao yote yamefufuliwa kwa ajili yako. With the power of God you can do that. Katika nguvu za Mungu waweza fanya hivyo. I have prayed for many people. Ameombea watu wengi. And 95% of people experience God right away. Asilimia 95 huwa zinashiriki ule uwepo wa Mungu wakati huo. Many people experience peace. Watu wengi wanasikia wako na amani. Or burdens go away. Na wengine wanasikia kwamba wametulia kabisa. Or comfort. Wengine wamepokea kule kutulia kabisa. Or joy or love. Wengine wanapokea ile furaha na upendo. And then I brought them to Jesus. Na sasa anawaleta kwa Kristo. Or helped them to love Jesus more. Anawasaidia wapende Mungu sana. One time someone asked me to go and pray for someone to drive out the demons. Siku nyingine mtu akamwambia kwamba hebu mchungaji uniombee ili nami niende niombee watu wengine niwatoe mapepo. This person was in a hospital. Swali hili lilikuwa ndani ya hospitali. And she was out of control. Na sasa alikuwa ameshindwa kuyamdu. And the doctor said, tomorrow you have to go to the mental hospital. Na sasa nataka nikwambie kwamba kana kwamba kesho ukienda kwa ile hospitali ya watu walioruka na vichwa. And I went there, she was out of control. Na akaenda huko akaona kukaonekana kwamba huyu mtu hazuiliki. But after I prayed for her, she became calmed down. Lakini baada ya mchungaji kumuombea akatulia. At first she could not even say the name of Jesus. Ya kwanza hangeweza hata kusema jina la Yesu. And she could not pray with us. Na hata hangeomba na sisi. But after the prayer she can pray. Lakini baada ya kuomba akaanza kuomba sasa. And the next day the doctor said, na siku ya pili daktari akasema, you can go home now. Waweza kwenda nyumbani. The day before the doctor said you have to go to the mental hospital. Siku ingine daktari sasa akamwambia tunaweza uende katika hospitali ya watu waliorukwa kichwa, waliorukwa na kichwa. So God can do something great like that. Mungu anaweza kufanya kitu kikubwa kama hicho. And one of her, actually a number of her friends came to that hospital. Na sasa marafiki zake wengi wakakuja katika ile hospitali. I pray for all of them also. Akawaombea wote tena katika ile hospitali. And there was a young woman. Na tulikuwa na msichana mmoja. I prayed for her. Akamwombea. And she experienced the power of God. Na sasa akahisi zile nguvu za Mungu. And I saw that she was swaying under the power of God. Na akaona kwamba alikuwa chini ya nguvu za Mungu. I said, open your heart to God. Akamwambia fungua roho yako kwa Mungu. And suddenly she started to laugh. Na sasa tu akaanza kucheka. In the hospital. Ndani ya hospitali. Next to the elevator. The elevator that goes from. Na alikuwa anacheka karibu na ile lift ambayo inapeleka watu juu. Where people will be coming in and out. Wakati watu wanapoingia na kutoka. And she was filled with the joy of the Lord. Na alikuwa amejazwa na furaha ya Mungu. And she laughed for 5 minutes. Na akacheka kwa dakika 5. Can you imagine that in a hospital? Je, wafikirie hiyo ndani ya hospitali mtu anacheka kwa dakika 5?
Then she was like this. For 5 minutes. Kwa dakika tano. And then she started crying. Na sasa akaanza kulia. She cried for a longer time. Akalia kwa muda mrefu. Maybe she cried for 20 minutes. Labda alilia kwa dakika 20. And after that she was filled with the joy of the Lord again. Na baada ya hapo tena akajazwa na furaha ya Mungu tena. And later she told me why that happened to her. Na baadaye sasa akamwambia ni kitu gani kilichokuwa kimemtendekea. She said since her childhood she has been hurt by many people. Akasema kwamba katika maisha yake alikuwa amechukizwa na watu wengi. In the prayer she felt comfort to her heart. Sasa wakati huo wa kuomba akasikia kwamba roho yake imeachilia sasa iko sawa. First she laughed in the joy of the Lord. Na sababu ya kwanza akacheka katika furaha ya Mungu. And then after that the sadness began to come out. Na baada ya hapo sasa ndio ile uchungu kaanza kutoka nje. And God took away the sadness. Na sasa ile furaha ikachukua ule uchungu ukatoka kabisa. And then later she was filled with the joy of the Lord again. Na baadaye tena akajazwa na furaha ya utukufu. And one time I went to a letter meeting. Na siku nyingine akaenda katika mkutano. And I prayed for a number of people. Na akaombea tena watu wengine. I asked them, did you experience anything? Akawauliza, je, mumehisi chochote? And a woman jumped up. Na mama mmoja akaruka. And she said, my backache is healed. Akasema kwamba mgongo wangu uliokuwa unauma umepona. And another woman jumped up. Na tena akaruka juu. And she said, her shoulder pain was healed. Akasema kwamba mkono wangu bega umepona. This was the first time that I saw healing right in front of my eye. Hiyo ndio ilikuwa mara yake ya kwanza kuona uponyaji wakati huo. And then I realized that what was promised in the Bible that Jesus can heal today. Na sasa kagundua kwamba kile kilichoahidiwa kwenye Biblia kwamba Kristo anaweza akaponya leo. That miracles will follow those who believe. Kwamba ishara zitawafuata wale wanaoamini. And after that many people were healed. In the prayer, you know, that I prayed for them. Na baada hapo watu wengi waliponywa katika yale maombi. And I also trained many people to pray for other people. Na sasa pia anawafunza watu wengi kuombea watu. And they also brought healing to other people. Na pia wanaleta uponyaji kwa watu wengine. What I want to say is you too can have miracles follow you. Kile nataka kusema kwamba hata wewe uko na muujiza ambao umekufuata. That you too can bring people to Christ when you pray for them. Ya kwamba utawaleta watu wako hata Kristo unapowaombea. Or to bring change to people's spiritual life. Kwamba unaweza leta mabadiliko katika maisha ya kiroho ya mtu. In a moment I'm going to go through some Bible passages that talk about how people can experience the Holy Spirit. Kwa wakati ambapo nitakuwa ninazungumzia kuhusu mistari ya kibiblia jinsi watu wanavyohisi roho wa Mungu. So that you know the work of the Holy Spirit. Ili kwamba ujue kazi ya Roho Mtakatifu. But right now I want to pray for 2 persons first. Lakini saa hizi nataka kuombea watu wawili kwanza. I want to pray for any one man or woman who wants to experience the Holy Spirit more. Nataka kuombea awe mama au mbaba yule anataka kusikia ule mvuto wa Roho Mtakatifu. Then you say, yes, I want to experience God more. Yule atakayesema kwa kweli nataka kupokea Roho Mtakatifu. I want to have a deeper relationship with God. Yule ambaye anasema nataka nikuwe na uhusiano wa karibu na Mungu. I want my life changed. Nataka maisha yangu yabadilishwe. Okay, so anyone here, young or old, yoyote yule hapa awe mzee au kijana ambaye nataka kuombewa, one man and one woman come up. Nataka mbaba mmoja na mama mmoja wakuje. Do you want to be able to carry the power of God to pray for people? Je, kuna yule ambaye anataka kupokea nguvu pia aweze kuombea watu wengine? Let me ask you to answer me. Do you hunger for the power of God? Wacha nikuulize, je, uko na njaa kwa neno la Mungu? Do you want to be filled with the power of God? Na unataka kujazwa na nguvu za Mungu? Do you want to be able to pray for people with power? Unataka uwe katika ile hali ya kuombea watu na nguvu? To bring healing, kuleta uponyaji, or drive out demons, ama kufukuza mapepo?
Okay, now if you hunger for that, can you come out? Two persons. Kama uko na njaa hiyo basi kuja njoo hapa haraka. If you hunger for God, kama come uko na njaa ya Mungu, come kuja. Out. One man and one woman. Baba mmoja na mama mmoja. In the prayer, please open your heart to God. Katika maombi nataka ufungue roho yako kwa Mungu. And everyone to say, yes, I want Jesus. Na kila mtu huko nyuma unasema ndio nataka Kristo. I want Jesus to come to us. Nataka Kristo akuje kwetu. I want Jesus to come to this place. Nataka Yesu akuje mahali hapa. To bless us. Ili atubariki. So that every time when we pray, ya kwamba kila wakati unapoomba, we can experience the presence of God. Unaweza kuhisi uwepo wa Mungu. Do you want the presence of God? Je, unataka kuhisi uwepo wa Mungu? Can you all stand together? Hebu tukasimame pamoja wote and pray. Hungering for God. Na uombe kana kwamba uko na njaa na Mungu. Open your heart to God. Everyone, taka open your heart. Ufungue roho yako kwa Mungu kila mmoja. In your heart you say, Lord Jesus, I need you. Kwa moyo wako useme kwamba Yesu Kristo nakuhitaji. I want you. Nakuhitaji. Okay, I'm going to pray for them now. Anataka kuombea sasa. Please close eyes. Mufunge macho yenu and hunger for God. Na uanze kuwa na njaa ya Mungu. You hold up my hand. Hunger for God, uwe na njaa and love God. Na upendo wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. You don't have to say anything. Just relax. Just relax in God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Oh, Lord Jesus. We thank you. We love you. You're right here now. You want to bless us. We need you. Lord, we need you. Lord, we depend on you. Come, Lord Jesus. Come, Lord Jesus. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Lord Jesus, your love touch him. Your love touch him. Your love touch him. Hallelujah. Your love touch him. Everyone hunger for God. Everyone believe that God is very real. Everyone say, Lord Jesus, I need you. I need you. I want you. I want you. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Now, the two of you don't have to say anything. You don't have to say anything. Just hunger for God. Just want God in your heart. Jesus, we need you. We need you. We want you. We need you. We want you. We hunger for you. Lord Jesus, we hunger for you. Oh, wake us up. Wake our spirit up. Oh, wake our spirit up. Hallelujah. Open our heart to God.
Take away our burdens. Thank you, Lord Jesus. Asante Yesu. In Jesus' name we pray. Kwa Yesu Kristo tunaomba. Amen. Please keep your eyes closed. Hebu mkaendelee tu kufunga macho yenu. And I'll ask you to describe what you just experienced. Nataka tu kaniambie ni kitu gani umehisi. Okay? You. Which one of you want to say first? Whatever you experience in your heart, kile and over your body, kile umesikia katika moyo wako na katika mwili wako. I had my heart to be crying and to God. His heart, he felt like crying to the Lord. So what he experiences is the power of God coming into his heart. Kile ambacho amehisi ni nguvu za Mungu zikiingia katika moyo wake. God is very real. Mungu ni Mungu wa kweli. Oh Lord Jesus, cleanse his soul, change his heart. Mungu amebadilisha moyo wake. Lord Jesus, take away all the evil power inside you. Mungu toa zile nguvu zote mbaya ndani yake. All the burdens of sin go away. Mambo yote mabaya yakaondoke. Lord Jesus, set him free. Yesu kamweke huru. Hallelujah. Lord Jesus, Yesu Kristo. Energy that she feel like she can pray. Mm-hmm. Do you feel a power moving your body right now? But we're not listening to a man kind of way saying. That came from God. Open your heart to God. Open your heart. Relax in God. Now the word behind them is to catch. Relax in God.
Oh Lord Jesus, take away the burdens in our heart. Hallelujah. Thank you, Jesus. Lord Jesus, you are so real. You can set us free. Jesus, you are so real. You can set us free. Oh Lord Jesus, hallelujah. Oh, do you feel peace and comfort in your heart, and burdens go away, and comfort to your body? Do you experience anything like this? And fire of the Holy Spirit. Do you believe that you too can carry the power of God? Do you want to carry the power of God to bless people? Look at the tear of this man's face. Are you touched by the love of God? He's been touched with the joy of the Lord, and he feels like continue to cry to the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Thank God. Hallelujah. So you, what I want you to see is God is so real. Kile nataka uone kwamba Mungu ni Mungu wa kweli. And God is so good. Na Mungu ni mwema zaidi. I hope you hunger for God. Natumaini kwamba uko na njaa kwa Mungu. And you say, yes, I want to go deeper into God. Na unasema kwamba kwa kweli Mungu nataka niende kiundani na wewe. I want to be used by God. Nataka nitumike na Mungu. I don't want to waste my life. Sitaki kuharibu maisha yangu. Now if your whole life is like what you have, how you have lived in the past. Na sasa kama maisha yako yako tu vile jinsi ulivyokuwa ukiishi zile siku za zamani. Are you satisfied with your life? Je, umetosheka na hayo maisha? And you have to stand in front of God. Na inafaa sasa ukasimame mbele za Mungu. Everything you have done will be shown in front of God. Ujue kwamba chochote kile ambacho umetenda kitaonekana mbele za Mungu. Will you be happy with your life? Je, utakuwa na furaha na maisha yako? Do you want change to your life? Unataka mabadiliko katika maisha yako? Then you can bring more people to Jesus. Ili kwamba unaweza ukawaleta wengi kwa Kristo. And on fire for Jesus. Na watu wakuwe na moto wa Kristo. Do you want that to happen to you? Je, wataka hayo kutendeka kwako? Does our power come from us or from God? Je, hizi nguvu zinatoka kwetu sisi ama zinatoka kwa Mungu? It's from God. It's not who can do it, right? Hakuna yeyote anayeweza, hakuna yeyote yule awezaye. But everyone who believes in Jesus. Lakini yeyote yule anayeamini kwa Kristo. Now, let me ask you, do you hunger to have this deep relationship with God? Wacha niwaulizeni, je, mko na njaa ya kuwa na uhusiano wa karibu na Mungu? Do you want to wake up? Wataka wake up? Wataka kuamka kweli? Can you have more, you know, that you look more awake in Jesus. Je, unataka kuonekana kwamba umeamka kabisa kwa Kristo. That you hunger for God. Yaani uko na ile njaa na tamanio la Mungu. And say, Lord, I need you. Na useme kwamba Bwana nakuhitaji. I want you. Nakuhitaji. Do you want to wake up? Hebu amka. If yes, you say, yes, I want to wake up. Ikanasema kwamba naamka sasa. Can you say it? Yes, I want to wake up. Kila mtu aseme ndio nataka kuamka. I don't want to be
asleep. Sitaki kuwa mtu wa kulala. I want to wake up in Jesus. Nataka kuamka ndani ya Kristo. I want a new life. Nataka maisha mapya. I want Jesus close to me. Nataka Yesu Kristo karibu na mimi. Let me tell you, tonight I'm going to pray for more people that experience God. Usiku huu nataka kuambia kuombea watu na watu wanaenda kuhisi uwepo wa Mungu. But I want to tell you Bible verses first. Lakini nataka niwape mistari ya Biblia kwanza. That Jesus has promised us. Kwamba Mungu ametuahidi. That we can experience this work of God. Kwamba tunaweza tukashuhudia hii kazi ya Mungu. Now for these few days I encourage you to bring a pen and a notebook or some paper. Kwa hizi siku chache ambazo tuko hapo na kusii ukikuja ukuje na kalamu na karatasi. So you write down some Bible verses and also some words of encouragement. Ili kwamba utaandika chini mistari ya Biblia na maneno mengine ya kutia changamoto. So you can use this Bible verses. Ili unaweza tumia hizi mistari za Biblia. Okay, if you have a pen, you can write this down. John 14:27. Kama uko na kalamu unaweza andika Yohana 14 mstari wa 7. Here it says that peace I leave with you, my peace I give you. Inasema kwamba amani ninawapeeni na amani yangu nawaachieni ikaishi nanyi. This is what many people experience when they experience the Holy Spirit. Hiki ndicho ambacho watu wanashuhudia wakati Roho Mtakatifu anaposhuka. They experience peace of God. Wanasikia ile amani ya Mungu. Then you tell the person, Jesus said, peace I give to you. Nataka uambie jirani yako kwamba Yesu anasema amani ninakuachia. That is why you feel so peaceful. Ndio sababu unasikia uko na amani. Let me tell you. At least I can remember two times at least. Kwa uchache vitu mbili ambavyo naweza kumbuka. I pray for some people. Ninaombea watu wengine. And two persons said to me. Na mambo mawili yananibakia. One person said, after you know the prayer, I asked her, did she experience anything? Baada ya maombi anauliza kwamba je umehisi chochote? And she said, oh, you're still here. Anasema bado uko hapa. She said you're still here. Anasema bado uko hapa. And I said, where do you think I've gone to? Aya anamuuliza kwani unafikiria nilikuwa nimeenda wapi? She said I went to a different place. Anasema kwamba nilienda tu kwa nchi nyingine tofauti. I thought I'm not with you anymore. Na si nilijua kwamba siko huko na wewe. And that place is like heaven. Na pale mahali nilipoenda ni kama kule mbinguni. And another person said also the same thing, that he went to a different place. Na tena mwingine akasema kwamba ai na mimi nami nilienda tena sehemu nyingine tofauti. Another time I prayed for a daughter of a pastor. Na wakati mwingine akaombea binti ya mchungaji. She felt the power of God. Alihisi uwepo wa Mungu. But she was resisting. Lakini alikuwa anauzuia. And I encouraged her to open her heart. Na sasa akamhimiza kwamba akafungue roho yake. And when she opened her heart, wakati alipofungua roho yake, she fell down on the floor. Akaanguka chini sakafuni. And then she said her soul went to heaven. Na akasema kwamba roho yake ilienda mbinguni. She did not die. Hakukufa. She just went to heaven. Lakini alienda tu mbinguni. And saw Jesus. Na akamuona Kristo. And Jesus took away the burdens from her heart. Na sasa Yesu akatoa machukizo ndani ya moyo wake. She stayed on the floor for one and a half hours. Alilala kwenye sakafuni kwa muda wa saa 1:30. That people can experience the presence of God very powerfully. Mtu unaweza ukahisi nguvu za Mungu kwa nguvu zaidi. So when they experience the peace, you can say this with the pastor. Jesus said, "Peace my peace I give to you." Unapoanza kushuhudia haya unaizambia mchungaji wako kwamba kwa kweli niko na amani. Can you say with the pastor? Tell them to say with you. That if they pray for someone and they say they're peaceful, then you say, "Jesus said, I give you my peace." Wakati unapoombewa ama mnapoombeana unasikia kwamba uko na amani, ni vizuri ukaambia hata mchungaji wako ama yule mtu ambaye mmeomba naye kwamba kwa kweli Kristo ametupa amani. Yeah, so can you say, tell them to say with you, "My peace I give to you." Nataka sasa nyinyi na nyinyi mseme hili kwamba amani yangu nimewapeeni. Amani yangu. Okay? Now another verse is Matthew 11:28.
Kitabu kingine ni Mathayo 11 mstari wa 28. Come to me all you who are weary and burdened and I'll give you rest. Njooni kwangu enyi wote mnaosumbukana na mizigo mizito nami nitawapa kupumzika. That many people experience burdens go away. Watu wengi unaposikia kwamba sasa yale machukizo yameenda. The heart feel very light. Sasa moyo wako unakuwa ni mwepesi sana. There is some worry. They had some worry. Mlikuwa mmechokeshwa na mizigo. And a worry went away. Na sasa mizigo ikaenda. And then you can tell them. Na sasa unaweza ukawaambia, Jesus take away burdens, say it with the pastor. Sasa nataka useme kwamba Yesu Kristo anabeba mizigo yote. Tuseme Yes, Christ, anabeba mizigo zote. Okay? And then some people feel comforted. Na sasa unasikia kwamba uko sawa. They feel that you know that the sadness is comforted. Sasa wanasikia kwamba mili roho yao sasa iko sawa kabisa. In Isaiah 61 verses 1 to 3. Katika Isaiah 61 mstari wa kwanza hadi 3. That it says that when the Holy Spirit is upon me, inasema kwamba roho wa Bwana yu juu yangu. He has sent me to heal the broken hearted. Amenituma nikuje niwaokoe wale walioyeyuka mioyo. So sometimes you see people experience comfort to the heart. Unasa wakati mwingine unapata watu kwamba wako na amani katika mioyo yao. Like this brother here that he was crying. Kama vile huyu ndugu hapa alipokuwa akilia. Then he say Jesus came to heal the broken hearted. Useme kwamba Yesu Kristo amekuja kutuponya roho zetu. So can you say with the pastor? Tuseme sisi ni kwamba roho Yesu Kristo amekuja kutuponya roho zetu. Yesu Kristo amekuja kutuponya roho zetu. And then also Jesus comfort all who mourn. Na sasa Yesu Kristo anawatuliza wale wote ambao wanalia. Tuseme Yesu Kristo anawatuliza wale wote. And also the oil of gladness instead of mourning. The oil of gladness instead of mourning. Na sasa badala ya kilio anakupa furaha. Badala ya kilio anakupa furaha. So some people will feel joy. Sasa kila mtu atasikia furaha. Like just now the two persons here, they said they experienced joy. Kama wale watu wawili hapa wanasema kwamba wameshuhudia furaha ya Mungu. And also some people experience comfort to the body. Na sasa watu wengine wanasikia kwamba mili zao sasa ziko katika hali sawa. They feel like the body is floating. Wanasikia ni kwamba zile mili zilizokuwa mzito sasa si mizito zile nyepesi kabisa. In Psalm 16 verse 9. Katika Zaburi 16 mstari wa 9. David said, therefore my heart is glad, my tongue rejoices, and my body will also rest secure. Daudi anasema kwamba roho yangu iko na furaha na ulimi wangu una furaha na mwili wangu pia umepumzishwa. So here it talks about the body will rest secure. Daudi anazungumzia kuhusu mwili wote kuwa kupumzishwa. The body will be in comfort. Sasa ule mwili utakuwa katika mahali pazuri kabisa. I feel this comfort all the time. Nasikia uzuri kila wakati. I feel this peace and joy all the time. Nasikia hii amani na furaha kila dakika. And you too can experience that. Na hata wewe pia unaweza ukasikia hayo. And also in Mark chapter 16. Na katika Mariko 16. There Jesus said, go to all the world to preach the gospel to all creation. Yesu anasema kwamba enendeni ulimwengu wote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. And then he said, miracles will follow those who believe. Na anasema kwamba ishara zitawafuata wale wanaoamini. They will drive out demons in my name. Watafukuza mapepo kwa jina langu. They lay hands on the sick and they will be healed. Wataweka mikono kwa wagonjwa na wataponywa. So this promise, who can have miracles? Sasa ahadi hii, ni nani awezaye kuwa na miujiza? So who can have miracles? Ni nani awezaye kuwa na miujiza? The Bible says, miracles will follow those who believe. Biblia inasema kwamba na ishara hizi zitawafuata wale wanaoamini. So do miracles only follow pastors? Je, miujiza hii inafuata wachungaji peke yao? Will miracles follow YouTube? Do you believe that? Je, unaamini kwamba hata wewe miujiza inaweza kukufuata? Yes. How many of you believe that you can have miracles? Ni wangapi wanaosema kwamba pia wanaweza miujiza inaweza ikawafuata?
Raise your hands. Okay, very good. Put down your hands. Let me ask you the next question. How many of you have prayed for people and you see miracles right in front of your eyes when you pray for people? Je, ni wangapi kati yenu ambao wamekwisha kuombea mtu na unaona miujiza dakika hiyo mbele zako? If you have prayed for people and they experience miracle right away, please raise your hand. Kama ushawahi ombea mtu na muujiza ukatendeka, hebu inua mkono wako. Well, only your pastor raised your hand. What does that mean? That means you can try more. Hiyo inamaanisha kwamba pia wewe unaweza fanya bidii na ujaribu zaidi. First you want to pray more. Ukitaka kujaribu sana. And then you practice praying for people. Unafanya yale mazoea ya kuombea watu. And then you go and pray for people. Na sasa unaenda ukiombea watu. And you see more miracles. Na utaona miujiza nyingi. Do you believe in the miracle, the promise of Jesus? Je, unaamini katika ahadi za Kristo? Yes. You know, in the past, before 1998, I did not believe that I could have miracles. Yeye miaka zile za nyuma hakuwahi amini kwamba kuna miujiza. I never thought it would happen. Hakuwahi fikiria kwamba kutatendeka. But after 1998, lakini baada ya mwaka wa 98, I've seen many miracles. Ameona miujiza nyingi mno. One woman came to me one time. Mwanamke mmoja alimjia siku moja. And says she has breast cancer. Na akasema kwamba ako na ile kansa ya matiti. That she had paid over a month for over a month. Kwamba anakuwa na uchungu kila mwezi baada ya mwingine. And when she came to me, she had pain all the way. Na alipomjia alikuwa na uchungu kila mahali. And then I prayed for her. Na akamuombea. She was very free. Alikuwa amejiachilia. And she experienced the joy of the Lord. Na alihisi ile furaha ya Mungu. And then she felt something dark left her body. Na alisikia kwamba ni kana kwamba kuna kitu kingine cheusi kilitoka katika mwili wake. And she was filled with a great joy. Na alijazwa na furaha ya Mungu. And the pain went away. Na sasa ule uchungu ukaenda kabisa. And she went back to the doctor. Na alirudi kwa daktari. And the doctor said, you have no more cancer. Na daktari akamwambia kwamba hauna kansa. I have that video on YouTube. Na ako na picha hiyo katika mtandao ambao unaitwa YouTube. And I pray for many people with different sickness. Na anaombea watu wengi ambao wana magonjwa tofauti. One lady had problem with her knee for over 10 years. Kulikuwa na msichana mmoja aliyekuwa na shida ya goti kwa miaka zaidi ya 10. That she had bought different kind of shoes and she still have pain. Kwamba hata viatu alivaa viatu aina nyingi lakini bado hazikumaliza uchungu. And when I prayed for her, she felt great comfort to her knee. Na alipomuombea akasikia kwamba goti lake sasa liko sawa kabisa. And then later she found that the pain went away. Na baadaye akuja kugundua kwamba kumbe ule uchungu ulikuwa umeenda kabisa. And it was all healed. Na alikuwa ameponywa kabisa. And also her hand has been shaking for 40 years. Na mkono wake ulikuwa umetingika katika muda wa miaka 40. And that shaking too went away. Na pia hata kule kutetemeka kwa mikono kukaisha. I pray for two persons with a stroke. Na aliombea watu wawili ambao walikuwa na ugonjwa wa stroke. And the arm cannot move too much. Na sasa wakaanza kutembea kujisongesha sasa. And the legs cannot move too much. Na sasa mguu hauko unatembea sana. But after the prayer they can go all the way up. Baada ya maombi alikuwa ameenda sasa. And they can lift up the legs. Akawaambia hebu kainue mguu. You know, miracles will follow you. Unajua miujiza itakufuata. And you can bring more people to Jesus. Na unaweza ukaleta watu wengi kwa Kristo. And you can bless the people around you. Na unaweza ukabariki watu ambao wako karibu na wewe. Do you believe God is almighty? Je, unaamini kwamba Mungu ni mkuu? Yes. Do you believe God can bless you? Je, unaamini kwamba Mungu anaweza kukubariki? When you follow God, God will bless you. Unapomfuata Mungu, Mungu atakubariki. When you do what God wants you to do, God will bless you more. Unapofanya kile Mungu anataka ufanye, Mungu atakubariki zaidi. Matthew 6:33 says. Mathayo 6:33 inasema, seek
ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things will be given to you. Kwamba ukautafute kwanza uso wa Mungu na utakatifu wa Mungu na mambo mengine yote yatazidishiwa kwako. Some people work for a whole lifetime and they still they are poor. Watu wengine wamefanya kazi umekabidhi miaka zote lakini bado ni maskini. And they are unhappy. Na hata hawana furaha. But when you seek the kingdom of God, lakini unapotafuta ufalme wa Mungu, He'll bless your life. Atabariki maisha yako. It doesn't necessarily mean that you'll be rich. Haimaanishi kwamba utakuwa tajiri. God can do different things in your life. Mungu anaweza fanya vitu tofauti katika maisha yako. You might be rich. Unaweza kuwa tajiri. And God might use you to bless many people. Na Mungu anaweza kutumia ubariki watu wengi. Let me tell you, at one point in my life, all my money was used up. Kuna wakati mmoja katika maisha yake pesa zake zote zilikuwa zimeisha. Because my first wife was dying of cancer. Manake bibi yake wa kwanza aliyekufa alikufa kwa ajili ya kansa. And I used up all the money. Na akatumia pesa yake yote. But I kept following God. Lakini aliendelea kumfuata Mungu. And God opened a way of provision. Na Mungu akafungua njia za mapato. And now I can go to different countries. Na sasa anaweza enda katika nchi tofauti. To bless many people. Ili kubariki watu wengi. God can bless us in every way. Mungu anaweza kutubariki kwa njia yoyote. I'm already 65 years old. Akona miaka 65 sasa. But I'm healthy and strong. Lakini ni mzima akona nguvu. And I can go to different countries. Na anaweza enda katika nchi tofauti. And have good teachings. Na ana kufunza. And the power of God. Na nguvu za Mungu. To bless people. Kubariki watu. And God can do the same to you. Mungu anaweza kufanya hivyo kwako. You know God has a wonderful plan in your life. Unajua Mungu yuko na mipango kabambe katika maisha yako. Written in heaven. Imeandikwa kule mbinguni. Every one of you can become a great person. Kwamba kila mmoja kati yenu anaweza kuwa mchungaji. But many people stay to be, you know, doing nothing for God. Na watu wengi unajua wamejiweka wamejikalisha tu hapo hawafanyi chochote kwa kazi ya Mungu. Do you want to enter the perfect plan of God? Je, unataka kufikia ule mpango kabambe wa Mungu? Do you want to enter the perfect plan of God? Do you know God's plan is the best for you? Je, unajua kwamba mpango wa Mungu ndio mpango sawa sawa kwako? God can do everything in your life. Mungu anaweza fanya chochote katika maisha yako. But when you follow yourself, you won't find this blessing. Lakini ukifuata tamaa za mwili wako hautawahi ona baraka za Mungu. In Romans 12 chapter 1. Katika Warumi Romans 12 chapter 12 verse 1 and 2. Katika Warumi 12 mstari wa kwanza na hadi wa pili. It says that offer your bodies as living sacrifice to God. Inasema kwamba mkajitoe mili zenu kuwa dhabihu iliyo hai. Do not be conformed to the world. Kwamba msikachanganyikane na mambo ya ulimwengu. But be transformed by the renewal of your mind. Lakini mkabadilishwe na mkageuzwe mawazo yenu. So you can discern the perfect will of God. Ili kwamba ukakue na ile hali ya kujua yale mapenzi dhabiti ya Mungu. God is the one full plan in your life. Mungu ako na mpango mwema katika maisha yako. But you won't enter the plan. Lakini hauwezi ukaingia katika ule mpango until you offer your body as a living sacrifice to God. Usipotoa mwili wako kuwa dhabihu iliyo hai mbele za Mungu. And you don't follow the world. Na kama na usifuate ulimwengu. And you let God transform your life. Na unawaachilia Mungu kugeuza maisha yako. And then you start to enter the perfect plan. Na unaanza kuingia katika mpango sawa sawa wa Mungu. You know, God, after I experience the Holy Spirit, unajua baada ya kuishi Roho Mtakatifu, I'm willing to follow God totally. Nilianza kumfuata Mungu kabisa. To serve God more, kutumikia Mungu zaidi, to bless more people, kubariki watu zaidi. I've seen many people experience the Holy Spirit. Nimeona watu wengi wakiushuhudia Roho Mtakatifu. I've seen many miracles. Nimeona miujiza mingi. Now I'm 65. Na sasa niko na miaka 65. Many people retire at 65. Watu wengi huwa wanaenda kuretire katika umri wa miaka 65. And at 70 most people retire. Na kufikia miaka 70 watu wengine wataacha kazi. But I'm not satisfied if I live up to only 70. Lakini mimi sasa sitatosheka kama nitaacha hii kazi kwa miaka 80. If I live up to 70 only, I only have 5 years. Sasa kama nitaishi miaka 70 peke yake niko tuna miaka 5
If God gives me to live to 80, I only have 15 years. Kama Mungu ataniongeza miaka zangu zikuwa 80, bado niko na miaka 15. I said to God, you have given me so much. Nambia Mungu sasa umenipa zaidi. I want to bless more people. Nataka nibariki watu zaidi. And I find that God bless me in everything I do. Na napata Mungu ananibariki kwa kila chochote ambacho nakifanya. Do you believe that? Je, unaamini hayo? That you can too be blessed by God. Kwamba hata wewe waweza kubarikiwa na Mungu. So just now what I said is we can experience peace of God. Kile ambacho nimesema sasa hivi kwamba unaweza ukashuhudia ule ile amani ya Mungu. Burdens go away. Sasa zile matukio zinaenda. People stop that they are comforted. Sasa unapata watu kama wametulizwa katika nyoyo zao. The sadness go away. Sasa ukule kulia kunaisha. Or demons driven out. Mapepo yanafukuzwa. Or lay hands on the sick and they'll be healed. Sasa utakuwa unaekelea wagonjwa mikono na wanapona. And this can happen to you too. Na haya yanaweza ikatendeka kwako pia. If you're willing to follow God. Kama uko tayari kumfuata Mungu. And then you say life has so much meaning. Na unasema kwamba maisha ni maisha ambayo iko na ni maisha kabisa. And you say my life is not just eating and sleeping and working. Unasema kwamba maisha yangu ni kukula, kukunywa na kulala. And you enjoy life more. Na sasa utasherekea maisha zaidi. I enjoy life all the time. Mimi nasherekea maisha yangu kila wakati. Do you want to enjoy life? Je, unataka kusherekea maisha yako? And also one day in heaven. Na pia siku nyingine kule mbinguni. Jesus will say to you. Yesu atasema kwako. You are good and faithful servant. Wewe mtumishi wangu mwaminifu mzuri. And when you have blessed a little person, you know, a little brother in Jesus. Na wakati unapombariki tu ndugu kidogo katika Kristo, by no means you lose your reward. Na sasa kwa njia nyingine unapoteza ile zawadi yako. So one day you go to heaven. Siku nyingine utaenda kule mbinguni. And Jesus said you have blessed all these people. Na Yesu anasema kwamba umebariki watu hawa wote. And your reward will stay forever. Na sasa zawadi yako ni wewe kuishi milele. Do you like that? Je, unafurahia hiyo? So the first step is to start to experience God more. Hatua ya kwanza ni kuanza kuhisi Mungu kabisa. Now how can we experience the Holy Spirit more? Na sasa tutaweza tukahisi aje Roho Mtakatifu? Do you want to experience the Holy Spirit more? Je, unataka kuhisi Roho Mtakatifu zaidi? The first thing is repentance. Kitu cha kwanza ni kutubu. You say, Lord, forgive me. Nasema Mungu nisamehe for my laziness. Kwa ule udhaifu wangu. Then I have not prayed much. Now utaomba zaidi. Then I've hurt people's heart. Nimechokoza watu wengi nyoyo zao. Then I've said things to hurt people. Kuna vitu mingi ambavyo nimezifanya za kuumiza watu. That I have not loved God with all my heart. Na sikuwahi kumpenda Mungu na moyo wangu wote. You want to come to God in repentance. Ukitaka vizuri ukuje kwa Mungu katika hali ya toba. Do you want to come to God in repentance? Je, unataka kuja kwa Mungu katika hali ya toba? And also you come to God and say, Lord, you love me so much. Unakuja kwa Mungu na kumwambia Mungu kwamba Mungu ninakupenda sana. You know God is the greatest in the whole universe. Unajua Mungu ndiye mkuu katika maumbile ya kiulimwengu yote. And this great God, he loves every single person. Na huyu malikia Mungu anampenda kila mmoja. He cares about each person right here. Yeye anakulinda sana kila mmoja, Mungu yuamlinda. No matter how you think of yourself as being an unimportant person, haijalishi labda wajiona kwamba wewe sio mtu wa thamani, God still loves you. Mungu anakupenda. So believe that God loves you. Amini kwamba Mungu anakupenda. And he wants the best to happen to you. Na anataka mambo makuu yafanyike kwako. So when you pray, don't say, God, where are you? Unapoomba usiombe kwamba Mungu uko wapi. But you say, Lord, I know you're right here. Omba ukisema kwamba Mungu niko hapa. That you are blessing me right now. Unanibariki wakati huu. So prayer in faith is very important. Kuomba katika imani ni jambo la muhimu sana. Look at me. Every time when I pray,
unitazame kila wakati ninapoomba. I will say, Lord, you are blessing me now. Nasema kwamba Mungu unanibariki saa hii. You are loving me now. Unanipenda saa hii. You love me with great, great love. Unanipenda na upendo mkuu. Nothing can separate me from your love. Hakuna kinaweza nitoa na upendo wa Mungu. So all day long I believe in God's love. Sasa kila wakati naamini katika upendo wa Mungu. Do you believe in God's love? Je, unaamini katika upendo wa Mungu? Let me tell you what happened to me one time in my mission trip. Wacha niwaambie kile kilichonitendekea katika safari zangu za kimishonari. I had to transfer to another plane. After I flew one time, I had to transfer to another plane. Baada ya kuruka na ndege moja nyingine, ilifaa abadilishwe aingizwe katika ndege nyingine. And then I was, you know, half asleep, and then I missed the train. I missed the plane. Na sasa alikuwa amelala, usingizi umemchukua, na ile ndege ikaondoka ikamwacha kama bado anazinzia. When I realized, you know, the time has passed, I went to the counter and asked them. Na wakati alilamka akagundua kwamba ndege hii kwa kweli imekwisha kuniacha, akaenda pale kwa ofisi kuuliza. And they said the plane has left already. Na wakamwambia ndege ishatoka, imeenda tayari. You have to rebook your ticket. Ni lazima tena ukatafute tiketi nyingine. So you have to pay a penalty. Ili kwamba tena utalipia gharama. So they said you have to go back up to the counter to rebook your ticket. Kile wakamwambia kile ufanye, rudi pale kwenye lile dawati ukalipie tiketi nyingine tena. And I tried to do it, it was difficult. Na alipojaribu kuwaongelesha yakaonekana kwamba ni ngumu. And it also would cost money. Na pia itakuwa inagharimu pesa. And I asked the person two times, can you do anything? She said no. Akauliza yule mtu, je, waweza fanya chochote? Akasema hapana. And I pray, God, you can do something. Akaomba akasema Mungu unaweza kufanya kitu. And when I went back a third time and asked her. Aliporudi mara ya tatu kuuliza. And I asked her to check. Akauliza kuangalia. What she can do. Kile ambacho anaweza akamfanyia. And then she said after she checked. Baada ya kuangalia kwenye ile kompyuta yake akamwambia. She said the plane has come back. Akamwambia ile ndege tena imerudi. Later I found out that the plane just could not take off. Wamegundua kwamba ile ndege iko na matatizo, haiwezi ikaruka juu. They found a problem. Kulipatikana na shida. The plane was trying, you know, to take off and it couldn't and came back. Ndege ilikuwa inajaribu kuruka iende lakini haingeweza kwenda, ikarudi. So it could get on the plane again. Sasa hakulipia ndege nyingine tena, akaingia kwa ndege. Things like that happen to me all the time. Vitu kama hizo zinamtendekea kila wakati. I'm not saying we should fall asleep. Sisemi kwamba tunaweza tulale. But God can fix problems. Lakini Mungu anaweza leta mambo yake. You know, now living in God, I really enjoy God. Unajua kuishi ndani ya Mungu ninasikia vizuri na. So if you want the Holy Spirit to say, Lord, I believe that you're loving me now. Kwa hivyo kama unataka Roho Mtakatifu, ambia Mungu ninaitaka saa hii. Then I'm important in your sight. Kwamba mimi ni mtu wa muhimu upande wako. You're caring for me now. Wewe unanitunza na kunilea. You're with me now. Uko na mimi saa hii. That is faith. Na uwe na imani. I believe God is working in my life. Ninaamini kwamba Mungu anatenda ndani ya maisha yangu. Okay. Another thing is worship in spirit and in truth. Kitu kingine ni kwamba uabudu katika roho na kweli. Now some people just pray like this. Watu wengine wanaomba tu hivi. Oh Jesus, Lord, help me, help me, help me. Oh Mungu nisaidie, nisaidie. Jesus, where are you? Yesu uko wapi? Kuja unisaidie. They say, God, where are you? Have you disappeared? Wanasema Mungu uko wapi? Kwani umeniepa? Now, for me, I don't pray like that. Kwangu mimi siombi hivyo. I will say this. Ndasema hivi. Lord, you care about my problems more than I care about my problem. Mungu umeachilia shida zangu kuliko vile mimi nilivyoziachilia. You want to bless me. Unataka kunibariki. So I don't have to worry. Mimi sasa sijali. I just love God. Ninampenda tu Mungu. So when I pray, I don't think of God being far away. Ninapoomba sasa, huanga sifikirie kwamba Mungu ako mbali na mimi. I pray with all my heart to love God. Ninaomba nikiwa moyo wangu wote umempenda Mungu. Because God is very good. Manake Mungu ni Mungu mzuri. God is so good. You know this song?
Unajua wewe unasema kwamba Mungu wewe ni mzuri. God is so good. God is so good. He's so good to me. So when we pray, we say, God is so good. So every time I pray, wakati wote ninapoomba, I believe in all my heart God is good to us. Ninaamini katika moyo wangu kwamba Mungu ni mwema kwetu. I believe in everything in the Bible. Ninaamini kila kitu katika Biblia. And also, you know, we have the spirit and my soul. Unajua tuko na nafsi na tuko na roho. And a soul has the mind. The soul includes the mind. Mwili wa kawaida unahusisha akili. And also include my will. Na pia inahusisha hisia. And include my feeling. Inahusisha pia hisia na matarajio. So I worship God with all my mind. Sasa ninamwabudu Mungu na akili yangu yote. My whole mind believes that God is real. Akili yangu yote inaamini kwamba Mungu yuko. And my whole will is to give my life to God. Na sasa matarajio yangu yote ni kupea maisha yangu Kristo. And I'm also my feeling, I'm happy with Jesus. Na sasa hisia yangu niko na furaha na Yesu Kristo. I like Jesus. Na ninampenda Kristo. You know, whatever I do, I'll be thinking about Jesus. Chochote ambacho natofanya nafanya nikimfikiria Yesu Kristo. I always say Jesus is so good. Nasema kwamba Yesu ni mwema. Jesus is so wonderful. Yesu ni wa ajabu. I like Jesus. Ninampenda Kristo. I love Jesus. Ninapenda Kristo. That way his presence is very strong in me. Sasa yeye anakuwa karibu na yeye zaidi. And also worship in all my spirit. Na sasa ninaomba ndani ya roho yangu yote. Psalm 103 verse 1. Zaburi 103 mstari wa kwanza. That it says that all that is in me worship his holy name. Nasema kwamba chochote ambacho nakifanya ni kuabudu jina lake takatifu. So think of the spirit inside you, worship God. Hebu fikiria sasa ile roho ndani yako ni kumwabudu Mungu kabisa. So sometimes I tell people to cry out to God from the heart. Wakati mimi naambia watu tukamwombe Mungu kutoka kwenye roho yetu. To cry out like this, oh hallelujah. Ulie, oh hallelujah. Thank you Jesus. Asante Yesu. Oh. So worship in spirit and in truth. Ukaabudu katika roho na kweli. For as long as you can. Katika dakika ama wakati wote ambao utawezeshwa. I tell you, I can pray for hours. Ninawaambia naweza nikaomba masaa. And it's enjoyable too. Na ni kitu cha kusherekea tu. It feels good. Ni kitu kizuri. To pray to Jesus. Kuomba kwa Kristo. In a moment I'm going to lead you in a prayer. Na wakati ambapo nimezama katika maombi. And your mind feel very comfortable. Na akili zangu zinakuwa zimetulia. Feel comfort. Nasikia niko sawa kabisa. God's presence is good. Uwepo wa Mungu ni mwema. You can enjoy his presence. Unaweza ukasherekea uwepo wa Mungu. Now when you go to heaven, is it enjoyable? Je, when you go to heaven? Je, ukienda kule mbinguni ni kusherekea? You know, right now when we experience the Holy Spirit, it's like experiencing part of heaven. Unajua wakati ambapo unahisi Roho Mtakatifu ni kama sasa kusikia. Every time I pray now, kila wakati anapoomba, it's like experiencing part of heaven. Ni kama sasa kushuhudia. Can you tell me something? First, those who hunger for God, would you come to the front row? Wale ambao wako na kiu ya Mungu tukasonge hapa mbele. To the front. Wale ambao wako na njaa ya Mungu tusonge hapa mbele.
macho yako sasa. Relax the whole person. Nataka sasa ukajitulize. You
feel peace to you? Jesus, unahisi amani. Do you feel comfort to your body? Unasikia kutulia katika moyo wako. Do you feel something come upon you? Je, unasikia kitu tofauti katika moyo wako? You hunger for God every day. You hunger for God every day. You experience God every day. And then you carry the power of God to pray for people. And I hope everyone here now say, I need you, Lord Jesus. I want